Ren Hotel, Kibaki, Charity, Wamalwa, Kalonzo, Saitoti, Mudiawori, na Mlakirwa. Tunaongea, tunasema, tunaanzisha sasa movement mpya. Leo tunaanzisha chama chetu, hata bwana Nyachae tulikuwa naye, ambaye anaitwa LDP. Tayari tulikuwa tumeanza, mimi na Kamodo na Saitoti tukaanza kwanza Rainbow Alliance. Baadaye Nyachae alipokuja tukapandia tukaitwa Rainbow Coalition. Sasa hawa wanakuja, tukaketi chini tukasema basi tuweke national, manake chama ya charity kwa ni national. Sasa ikawa National Rainbow Coalition. Hiyo ndio NAC ambayo mnaona hapo. Hiyo siku hiyo ndio tunaanzisha NAC. Tunasema tunaenda leo kuanzisha LDP. LDP inafanya coalition na Ford People ambayo Nyachae, inaitwa Rainbow Coalition. Alafu Rainbow Coalition inafanya coalition nyingine na NAK ambayo inaitwa National Rainbow Coalition. Lakini tukitangaza hiyo mpaka tuseme candidate yetu ni nani. Hasa kila mtu ataki. Kila mmoja tusema, mimi nimesema ati mimi Raila Odinga nimejiondoa sasa. Mwingine ajiondoe. Hakuna mtu alikubali kujiondoa. Hapana, tumekuja leo mara kwanza, baadaye turudi baadaye. Nasema kani wanakwenda kule Kasarani na watatoka na candidate. Kwa hivyo nyinyi hapa vile vile mpaka tutoke na candidate. Wakikataa, wanaenda Uhuru Park. Kwanza imefura, imejaa na wananchi wanataka mwelekeo. Dakika ya mwisho mimi nikazunguka nikasema, hata tukisema si mzee Kibaki anatosha, uwanja linguruma. Tosha! Tukasema mzee Kibaki tosha. Alafu hiyo namna hiyo tukaanza, tukatoka sasa kule Uhuru Park, tuko na movement. Na tulikuwa na charity. Tunatembea Kenya hii pamoja kufanya campaign. Tumekuja Ukambani. Tukalala huko Migwani kwa bwana Musila. Usiku. Keshowe sisi tunaenda huko Mtitu chini. Kitu East huko. Tunarudi kwa mkutano Machakos Kitui Town. Kutoka Kitui Town sasa tunarudi Nairobi kupitia Machakos. Kuingia hapo katika hiyo Machakos Junction, hapo gari ya Kibaki alipita yangu. Nilikuwa naenda kwa kasi. Sinafuata yeye, nakuta jamaa ameanguka. Papali. Tunatoa yeye, walikuwa mdhama alikuwa amini Msila alikuwa anafuata yeye. Mweka yeye kwa gari mbele na mimi tiko nyuma. Napiga simu kwa hospitali Nairobi. Tuko na ajali, nakuja na mgonjwa. Tumefika hapo sasa. Tumeleta weka Kibaki kwa wodi na kwa examined. Mwandishi wa habari wamejaa hapo nje. Hali ya wasiwasi iko mingi sana. Mimi nikaambia wale ya kwamba captain yetu ameumia, lakini mpira itaendelea. The captain is injured, but the match will continue. Na tutashinda. Tusema namna hiyo. Pas tukaoni jamaa wale kwa upande ile. Hiyo team hiyo ya YK yote ilikuwa pande ile. Yule Msalia alikuwa na sisi namna hii, alipoona kama mambo yanakuwa mzito na maneno akatoroka. Amerudi kwa Nyayo. Amerudi kwa Nyayo. Sasa wameshika, na wanakuwa wameshika mradi ya Nyayo. Sasa wakati huo, hata Uhuru ukiuliza yeye atakwambia wewe, it was a project of Moi. That's a project. Wakati ile manake alikuwa kuta mtu anajua Uhuru Kenyatta. Nyayo ndiye alikuwa amechukua yeye. Lakini sasa hao wanakuja kusema ati Raila Odinga ati ni project. Raila Odinga anaweza kwa kufanya maana gani?
Mtu ambaye amesekwa waziri mkuu, amesekwa candidate, ameashinda, na yeye mnajua sinaambia hiyo. Alafu ndio anasema ati ati Ruto anaweza kwenda kwa platform. Ati msaidie mjabari kusema ati this is a government project. Well, nini hiyo? Upuzi, sio upuzi. Sio upuzi. Love is off. Hapana sikazarike. Cheka tu hawa jamaa wametoka umetoka mwezini au umetoka katika nini gani? Hawa ni watu ambao hajui Kenya imetoka wapi na Kenya inataka kwenda wapi. We are determined to bring about change. Adhani wewe unasema harakati ya ukombozi ya tatu ya Kenya imeanza.